Naam, karibu tena unatazama kipindi cha Hariri za Jamii ambapo tunawaalika wataalamu wa masuala ya kijamii kukuchanganulia mada tofauti tofauti kuhusiana na masuala yale ambayo ni kisungumkuti kwenye jamii. Ndani ya studio hii leo tunaye Bi Asha Oluoch. Mimi naitwa Duyelina. Mtazamaji, mimi naitwa Meet Kajoga. Na kama nilivyosema mwenzangu pale, tunaangazia swala la jukumu la mwanamke katika kunawirisha au kusambaratisha ndoa. Unakumbuka kuwa mara nyingi ndoa inaponawiri au inaposambaratika anailaumiwa ni mwanamke. Naam, Bi Asha. Hivi sasa mambo yamebadilika, dunia inakuwa kwa kasi kutokana na usasa, mambo ya teknolojia, wanawake wanasoma kwa kiwango sawa na wale wanaume. Kwa hivyo wengi watasema ule wakati wa wanaume kutufikiria kwa jinsi fulani umepitwa na wakati. Pia sisi hivi sasa tunakwenda nao sambamba. Sasa mwanamke, majukumu ya mwanamke yanabadilika vipi tukiangazia kuwa dunia pia inabadilika? Japo ulikuwa umeangazia kidogo, lakini unasitasikia watu wakisema siku hizi sijui wameenda shuleni, wamekuwa vichwa ngumu, ukisijui ukionyesha kidogo ndio wamebeba mizigo, sijui mambo kama yale. Labda mwanamke anapata na cheo fulani, ni mtu mkubwa kazini, labda ni mbunge na kumbuka pia na familia, lakini licha kuwa na cheo pia na majukumu kule nyumbani. Kwa hivyo huenda watu wakamwangalia kuwa amekuwa na kiburi kwa sababu ya kile cheo chake. Je, majukumu ya mwanamke yanabadilika vipi kadri ulimwengu unabadilika? Yaani mimi bado nitarudia tu pale nikisema kuna masharti fulani katika hiyo ndoa. Ingawa wanadada wamesoma na wamekuwa na madegree na kila na kadhalika, bado jukumu lao ni ile ile. Naona bado ni mama wa nyumba. Bado ni akuna mumewe. Lazima mume apatiwe ile heshima yake. Na lazima mume alishwe pia. Na tena watasikizana hapo. Lakini sasa kuna kitu kimebadilika hapa. Unakumbuka mume alipatiwa mambo mawili ambayo linamfanya awe ni kichwa cha nyumba. Si ndio? Maana amepatiwa namba moja, akona nguvu kushinda wewe. Hiyo ni moja. La pili, anakulisha, anajali maslahi yako. Lakini sasa unajua wakati ule ulikuwa ufanyi kazi, ulikuwa hujasoma pengine, na hivyo ilikuwa unasema anajali maslahi yako. Lakini sasa umesoma, unapata pengine pesa nyingi hata kushinda huyo mume wako. Kwa hivyo ile iko ni relationship now. Ichungwe. Kama itachungwa ni aendelee na heshima iweko, hawa wataendelea. Lakini kama unaona mimi bado ni mume, lazima ni huyo awezi kufanya chochote, ni mimi tu. Wajua kuna wale ambao umesema kwa unamhitaji yule mume, unamhitaji yule mke. Sikizo unakuta kuna zile familia nyingi tunaziita single mothers ambao wana kazi, wana watoto, unaona? Na unakuta kwa wengi wao wanasema sasa sina kazi nzuri na watoto na maisha mazuri, sihitaji yule mume. Unakuta familia kama hizo siku hizi zimekuwa nyingi sana. Hizo za single mothers. Hiyo iko, lakini ujue wakati mwingine kulikuwa na tatizo hapo. Useme kama you are separated or you are divorced, umeachana. Lazima kulikuwa hakuna kueleana kati yenu. Ndio hiyo sasa unasema pengine nikae hapa niteswe, wacha niende nikajisaidie kando. Lakini ile muhimu ni kwamba ingekuwa vizuri waelewane. Wasikizane. Na unakuta tunaambiwa ya kwamba na wale wataalamu wenyewe kwamba ndoa nyingi sana ni zinaweza kuwa mzuri ikaendelea. Lakini kuna ile kitu ujinga. Ujinga ndio inaleta haya mambo yote. Maana hebu kumbuka siku zile mlikuwa marafiki. Si ulisema hata mimi siwezi kulala kabla sijakuoa. Hakuna mimi siwezi kukula. Wakati mapenzi yamechacha. Yeye alichacha wakati huo. Sasa ndio hewa. Hiyo ndio hewa sasa siku hii. Lakini sasa bado ni yule yule. Kwa hivyo ni ile tabia. Tabia za mama ama tabia za mume ndio itafanya hao watu wafanye nini? Watengane. Lakini ndoa ni kitu muhimu sana, na tena ni mzuri sana, na ni kitu ambayo imekuswa na Mwenyezi Mungu.
Sasa pengine biasha ni kuchukulia hapo useme ule wakati mapenzi yalikuwa yamechacha, basi ukamwona wewe usipokuona mimi basi siwezi lala, siwezi kula, siwezi fanya nini. Imefika muda huu umekuja umeingia kwenye ndoa ukaona huyu ndio shetani mkubwa ambaye nimeshaikutana naye duniani. Unaona? Pengine nini hasa kinakosekana hapa? Ni pengine mafunzo, watu hawaelimishi kuhusu mambo ya ndoa ama la ndoa. Pengine kabla tutumalizie. Tuelezeeni. Kile kitu kinakuja ni kwamba pengine kati ya hao watu wawili hawakujua vile watakavyoishi. Wanafikiria tu ikiwa ni kama mwingine alikuwa wanasema ni tukienda mimi tutakuwa tunakula out, we are going out, tutakuwa tukikula nje, tunakuja tunalala, ni wapi utaendelee? Paradise. Paradise hapo haiwezekani. Lazima mrudi chini kwa ardhi na mjue hapa sasa ni maisha, lazima nichunge nyumba yangu, lazima kama shida imekuja lazima tutatue pamoja, ama kama tuwezi lazima tufanye pamoja. Unaona? Lakini wengine watasema shida hasa inatokea maana kuna mwingine kati ya hao wawili atakuwa anajipenda sana kushinda. Na anasema ile maneno yake amesema ndio lazima hiyo itakuwa. Kama itakuwa hiyo basi ikae. Hiyo haiwezi kuendesha nini? Kuendelesha ndoa. Lazima muwe msameheane, lazima mukae chini, lazima muzungumuze, lazima museme hii, hata kama wewe ukiona mwenzako wako juu sana, saa hiyo hebu punguza kidogo. Rudi chini. Rudi chini. Tafuta wakati mzuri, alafu muzungumuze kama yule hasira imefanya nini? Umepungua. Alafu mtaeleana, lakini mtu akisema mimi ni hivi, hiyo kiburi, inaharibu pia. Pengine umebiasha ushauri wako wa mwisho, naona mama akuja kwa moto moto. Ushauri wako wa mwisho tukimalizia mazungumzo yetu kwa leo. Mimi ninasema ndoa ni kitu muhimu sana sana. Na mimi ninawahisi vijana hata wale wako katika ndoa, mjifunze namna ya kuishi nyumbani kabla hujaoa. Endeni kwa counseling. Na tunakuna kitu tunaitaga self-growth. Unajua kwanza hii mambo na counseling ndo watu wengi wajui sana kama ikija na upande wa ndoa. Kama watu wengi wao wanaepuka. Hata wale wanaona wamependana. Wewe ukiona yule mimi nimpendana hata ni taxi wezi kabisa kumpiga huyu. Lakini mambo inakuja inabadilika. Hata yule ulikuwa unampenda sasa hivi unaona oi, hata wewe ni shetani mkubwa kabisa. Sasa unajua kuna mambo ambayo inaweza kujulikana kabla mja kuoana, ambayo inaweza kuja baadaye kutatiza ile ndoa. Na hii ni kama dini. Wengine wanasema kama kuna mapenzi hakuna shida, hata kama mimi ni Muislamu nitaoa tu ile tawana na nitaolewa na Mkristo, mambo itakuwa sawa. Lazima mjadiliane kabla. Habari ya watoto, namba ya watoto. Tunataka tukue na watoto wangapi? Italingana na uchumi. Lakini msungumuze. Yesa hivyo tunasema hiyo ni majaliwa mambo ya watoto. Inategemea mkikubalia na hivyo tutazaa tu mpaka ile the last egg. Hiyo ni sawa. Lakini ni vizuri kusungumuza. Na tuseme kama vile sasa wewe si unafanya kazi na mimi nafanya kazi na tuko vizuri hivi. Sasa tutafanya nini economy? Yaani ile mambo ya kifedha. Tutafanya namna gani? Musikizane pia hapo. In laws pia wanazungumza, wanaambi tunaambiwa wanaribu sana nini? Manyumba. Basi mjue ni mtakana au namna gani. Si ndio? Marafiki. Vile mtakana masaa mtatumia namna gani? Sio ndio naleta kwa nini wewe unekuja saa 8 ya usiku? Basi mimi kesho ninakuja saa 10. Hapo kweli mtakaa. Inakuwa nipe nikupe. Nipe nikupe. Sasa lazima mjue kama kweli mimi nimemuoa huyu, najua mimi ni jamii yao. Basi tutakaa vipi? Lazima ujue kama vile sasa ukitaka kuishi vizuri, si huyu ndio mume na huyu ndio mke. Sasa mume unaangalia sana, unachunga sana ni nini nikifanya itamfanya yule bibi yangu asiwe na furaha. Na wewe bibi pia unasema ni nini hasa nikifanya nitamfanya mume wangu akasirike. Sasa mjue vile mnaendelea, ili kazi yako hasa ni kumfanya huyu awe na furaha, na kazi ya huyu pia amfanye huyu awe na furaha. Lazima umjue sana mume wako, na lazima umjue sana mke wako. Kwa hivyo utakuwa unajinyima mara nyingi. Hapo.
Sasa wajua wakati mwingine mtu atasema mbona nijinyime raha kila wakati kwa sababu tu ya kumfurahisha huyu mwenzangu. Sasa raha gani unataka na raha ndio huyo mume wako? Na raha ngine sana ni huyo bibi yako ndio raha yako. Wakati ukianza kuruka ruka na kuruka njia huko, unaharibu nyumba yako. Kitu. Na mtazamaji, ndio hivyo basi, mambo yamekuwa moto moto, lakini ni muda tu tungependa kuendelea zaidi, lakini kwa sababu ya muda tutakomea hapo kwa leo. Biasha, tumeshukuru sana. Mafunzo mazuri hayo. Kwa hivyo mtazamaji, ni kipindi cha Hadithi za Jamii, mada ambayo tumekuwa tukizungumzia hii leo ni jukumu na jukumu la mwanamke katika ndoa, na hasa hili jukumu ambalo mwanamke ametwikwa kwamba ndoa ikisambaratika ni jukumu lake mwanamke, ni yule amfanya ile ndoa ikavunjika. Ndoa ikinawiri basi mwanamke ndiye anafanya nini, anakuwa yule mtu wa kunyeshewa sifa. Kwa hivyo Biasha ameweza kuelezea kama mtaalamu wa masuala haya, ameweza kuelezea ni nini hasa mtazamo upi hasa tunafaa kufanya nini kuchukua. Mimi naitwa Duelina. Mtazamaji, nami naitwa Milka Jogo. Bila shaka natumai umejifunza mengi sana kutoka kwa KB Asha. Kumbuka kuwa ni majukumu yenu wote wawili katika ndoa hiyo ili kuifanya ishamiri au kusambaratika. Na kama tulivyokuambia hapo kabla ni kwamba hii leo hatujafanikiwa kuwa naye Reverend Sultan, lakini tunatumai kwamba wiki kesho tutaweza kukuwa naye. Wakati mwema, Biasha. Tumeshukuru sana.